Baba akiwa hapa, mnamuona tu. There is a formula to look at this man. Baba is not a human being. Wamejaribu, saa zingine natuanga baba risasi, tuwa, baba natani into nyangao. Askari anaenda mbio. Wengine tena anapiga baba risasi, tuwa, baba natani into ngeru. Askari nakimbia mpaka wengine wajarudi mpaka leo.